ni bibi harusi Mrs. Pamela Edson Kato ana neno mahususi na jambo mahususi kwa ajili ya mume wake. Na zawadi ndogo kwa mume wangu Mr. Edson Kato. Zawadi hii ni wallet na kazi ya wallet ni ku Sawa, kazi ya wallet ni kutunza pesa kama ulivyosikia. Naomba uende ukachakarike kila siku wallet hii ipate kuwa na pesa. Ndani ya wallet hii kuna kiasi kidogo cha fedha. Naomba kila nikija kukagua wallet hii iwe na pesa hiyo. Sasa tuanze baba, kila mmoja 10 ngapi ngapi, twende tuijaze ile wallet. Pesa zianzie hapa. Asibaki yote kutoka kule kianja, asibaki hata mmoja kutoka kule. Sasa twende kwa Wasukuma na Wachaga ambao kimsingi ndio wenye wazo hili la kujaza wallet. Dola kama dola, dola kama wanajeuri hawa. Dola, dola, mia, dola, hey, dola. Ah, usiweka umo. Easy, brother, usichanganye mambo. Akabidhiwe mato muamala. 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 Masauti Logistics. Wanasema hivi, kuna pesa inabidi apewe mama mwenye wazo. Mwenye idea yake. Alafu yeye ndiye ampe mume. Na mimi nasema sawa. Nichukue hii nafasi kwanza kumshukuru MC Double A. Kwa kweli Double A ame kwa asilimia, naweza nikasema kwa asilimia 80 ya hiki kitu ambacho kinafanyika hapa ni yeye. Na sisi kama wana Masauti kuanzia leo tunamsajili kwenye chama chetu cha Masauti. Kwa sababu tunaona nguvu yake ni kubwa sana. Mimi kwenye uchakavu nafanya kama ipatavyo, naomba mniangalie. Amosi, hachelewi. Yani hachelewi kupita kwa MC. Amosi. Aya. Hey. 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 Uje mani professional sana. Apeni mama mboni unprofessional. Wacha. Ana waliza. Uje dance kwa na chilege. Baba. Bestman anatupa matokeo ya wallet ambayo bibi harusi amemkabidhi mume wake. Wallet ya bwana harusi imejaa milioni moja na laki saba ishirini na moja. Milioni moja laki saba ishirini na nane. Bibi harusi, hakika umeupiga mwingi sana brother,
umepata upako wa kutafuta hela. Okay? So, bi harusi mtarajiwa, bye bye.